Leo nataka ninyonge hata madhara masikio. Ni wakati wa kunyonga, nataka kukill tu mbele. Siwezi kuelewa kunyonga na wakati imefika. Oh no. Kunyonga, kunyonga, kunyonga. Mera sedeka. Nani? Aziad na Aziad. Wacha nianze na Aziad. Nyonga hapa na mtambogi. Nyongi bwana. Kwanza tutenani. Eh. Tutenani. Nani? Tutenani. Adia. Eh. Naona akumbwa presha. Ana tukonfa. Kana ana nyonga kweli.